Mwenyezi Mungu ambaye kwako mioyo yote imefunguliwa, nazo tamaa zote zimejulikana na wewe, na ambaye kwako hakuna siri yoyote imefichwa. Tuomba Bwana, tunaposimama mbele zako asubuhi hii, utakaze mawazo ya mioyo yetu ili ipate kujazwa na Roho wako Mtakatifu, ili kwamba tuweze kukupenda kikamilifu, na kwa kulitukuza jina lako takatifu kupitia kwa Yesu Kristo. Roho wako Bwana umfanye ajae mioyoni mwetu, ili awe msaada wetu hata wakati huu. Twajiweka mikononi mwako ili utuongoze na utusaidie katika ibada hii takatifu ya sisi kufanya upya agano letu na wewe. Tubariki na ubariki kila mmoja wetu katika jina lake Yesu, Bwana na mkombozi wetu twaomba. Tunaomba tuketi ili tukasomewa masomo ambayo inatuongoza katika ibada hii. Wasomaji watatueleza vizuri. Good morning, church. Our first reading comes from the book of Jeremiah 31, from 31 to 34. The book of Jeremiah 31 to 34. And let us read. Behold, the days are coming, says the Lord, when I'll make a new covenant with the house of Israel and with the house of Judah, not according to the covenant that I made with their fathers in the day that I took them by the hand to lead them out of the land of Egypt, my covenant which they broke, though I was a husband to them, says the Lord. Verse 33. But this is the covenant that I will make with the house of Israel after those days, says the Lord. I will put my law in their minds and write it on their hearts, and I will be their God, and they shall be my people. 34 and the last one. No more shall every man teach his neighbor, and every man his brother, saying, know the Lord. For they all shall know me, from the least of them to the greatest of them, says the Lord. For I will forgive their iniquity, and their sin I will remember no more. And that is the word of God. Praise the Lord, church. And our second reading will come from the book of Luke chapter 22. Luke 22, and we are going to read from verse 14 to verse 23. Na tutasoma somo letu la pili katika lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo pale ni Luka mtakatifu 22 kutoka mstari wa 14 na tutamatishe mstari wa 23, na tumai tuko pamoja na tuweze kusoma neno lilivyonakiliwa. Hata saa ilipofika aliketi chakulani, yeye na wale mitume pamoja naye. Akawaambia, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu. Kwa maana nawaambia ya kwamba sili tena hata itakapotimizwa katika ufalme wa Mungu. 17. Akapokea kikombe, akashukuru, akasema, twaeni hiki, mgawanye ninyi kwa ninyi, maana nawaambia ya kwamba tangu saa sinywi mazao ya mzabibu hata ufalme wa Mungu utakapokuja. Akatoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa, akasema, huu ndio mwili wangu
unaotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. 20. Kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu iliyomwagika kwa ajili yenu. 21. Walakini tazama, mkono wake yeye aliyesaliti upo hapa pamoja nami mezani. Kwa kuwa mwana wa Adamu aliyeenda zake kama ilivyokusudiwa, lakini ole wake mtu yule amsalitie. 23 na ya mwisho. Wakaanza kuulizana wao kwa wao, ni yupi miongoni mwao atakayelitenda jambo hilo? Na hilo ndio somo la neno la Bwana. Ihiga ya tenema nende the hariwe to mama na kame umamba rinde shaku inime reya Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamuwezi fanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na hunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni, yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu, kama vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Marafiki zangu, wenzangu katika parokia na katika imani yake Kristo, maisha ya Ukristo ambayo tumeitiwa ni maisha katika Kristo. Tumekombolewa kutoka kwa dhambi
na yeye, na kupitia kwake sisi tumewekwa wakfu mbele zake Mungu. Tumeingizwa katika maisha ya lile agano jipya ambalo Bwana wetu Yesu Kristo aliye mpatanishi, na ambalo linapiga muhuri kupitia damu yake mwenyewe ili iwe agano la milele. Kwa upande mmoja wa agano hili kunazo ahadi zake Mungu ya kwamba atatimiza na kupitia kwetu sisi, na yale yote aliyoyatangaza katika Yesu Kristo ambaye ni mwanzilishi na mkamilishi wa imani yetu. Kwa upande huo tunao uhakika ya kuwa ahadi zake ama ahadi hii yake ingali inasimama, kwa sababu sisi tumejua wema wake na kuthibitisha neema yake ndani ya maisha yetu siku baada ya siku. Kwa upande ule mwingine wa agano hili, hatuishi kwa nafsi yetu wenyewe, bali sisi twaishi kwake yeye aliyetupenda na kujitolea kwa ajili yetu, naye ametuita zote tumtumikie ili makusudi ya kuja kwake yatimizwe ndani yetu. Lakini mara kwa mara tunatenda upya viapo vya kuweka wakfu, hasa tunapokusanyika mbele ya meza yake Bwana wetu. Lakini siku hii tumekutana kwa madhumuni ya kujenga upya lile agano ambalo linalotuleta pamoja kwa Mungu. Hivyo basi, tunapokumbuka rehema zake Mungu na lile tumaini la mwito wake, ni vizuri tujichunguze wenyewe kwa mwangaza wa Roho wake, ili tuweze kutambua pale tumepungukiwa, na pale tumepungukiwa na imani na hata mazoea yetu, na tukifikiria vile agano hili linamaanisha, tuweze mara tena kujipeana kwake Mungu. Na sasa ninataka kuwaita nyinyi nyote kwa sala ya kusujudu mbele zake Mungu. Tumwabuduni Baba Mungu wa upendo aliyetuumba, ambaye kila wakati hutuhifadhi na kutudumisha, ambaye ametupa upendo wa milele na kutupa sisi nuru ya maarifa ya utukufu wake kupitia huisho ndani yake Yesu Kristo. Kirudio zote tuseme maneno haya: tunakusifu ewe Mungu, tunakutambua wewe Mungu kuwa wewe u Bwana wetu. Tukukizeni katika neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ingawa alikuwa tajiri, lakini kwa ajili yangu na yako akawa maskini, ambaye alienda kote akitenda wema hata kulihubiri injili ya ufalme, ambaye alijaribiwa kwa kila njia kama sisi tunavyojaribiwa, bali yeye hakutenda dhambi, ambaye alikuwa mtiifu hadi kifo chake, na hata alipokufa pale msalabani, na ambaye kwa kifo chake alistiri milele na milele, ambaye aliufungua ufalme wa mbinguni kwa wale wote waaminio, ambaye sasa ameketi mkononi mwa kuume mwa Mungu Baba,
katika utukufu wa Baba yake. Kirudio, zote tuseme, wewe ndiye mfalme. Mfalme wa utukufu ni wewe Kristo. Tufurahi basi katika ushirika wa Roho Mtakatifu, ambaye kwake tumezaliwa katika familia ya Mungu na kufanywa kuwa sehemu mbalimbali za mwili wake Kristo, ambaye ushahidi wake hututhibitishia, ambaye hekima yake hutufunza, ambaye uwezo wake hutuwezesha kila siku, ambaye anangoja kututendea mema zaidi ya yote tumuombayo na zaidi ya yote tunayoyafikiria. Kirudio, sifa zote zikurudie, ewe Roho Mtakatifu, mpaji wa uhai wote. Ninaomba zote tusimame mbele zake Mungu kwa maombi ya kumtolea shukrani. Tumshukuruni Mungu kwa wingi wa rehema zake. Ewe Mungu Baba yetu, chemichemi ya wema wote, ambaye ametupa rehema siku zote za maisha yetu, twasimama mbele zako, tunakushukuru kwa upendo wako wa rehema ambao umejaa siku zetu na hata kutufikisha wakati huu na mahali hapa. Kirudio, tunakusifu Bwana. Bwana, umetupa uzima na sababu. Umetuweka kwenye ulimwengu uliojaa mandhari ya kupendeza. Umetufariji wakati tumekuwa tunaomboleza. Umetufariji na umefariji jamaa na marafiki kwa kutuhudumia kupitia mikono na fikara za wenzetu. Kirudio, tunakusifu Bwana. Bwana, umekuwa nuru nyakati za giza. Umekuwa msaada wetu wakati wote wa majaribu. Wakati wa furaha, wewe ndiwe chanzo cha furaha yetu. Katika matendo yetu yote, wewe ndiye mtoshelezi wetu. Kirudio, tunakusifu Bwana. Twakiri Bwana ndani ya mioyo yetu ya kuwa umeiweka njaa ya kukupenda na umetupa amani yako. Bwana, umetukomboa na umetuita kwa mwito mkuu kwa Yesu Kristo, na kupitia kwake umetupa nafasi katika ushirika wa Roho yako na hata katika ushirika na kazi na ushahidi wa kanisa lako. Kirudio, tunakusifu Bwana. Bwana na Mungu wetu, umetukumbuka tunapokusahau. Mungu wa rehema, umetufuata hata wakati tumekutoroka. Mungu wetu wa upendo, umekutana nasi kwa msamaha wakati tumekuondokea. Haya yote ni kwa ajili ya uvumilivu wako na hata wingi wa neema yako. Kirudio,
Tunakusifu Bwana. Naomba sasa sehemu hiyo nyingine tukaweza kupiga magoti yetu mbele zake Mungu. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. Tunapoingia katika maombi haya ya kukiri, ni vizuri kila mmoja wetu tunapopiga magoti yetu tujichunguze, na hata tukiri dhambi zetu kwa unyenyekevu, na tukiilinda mioyo yetu ili tusije kujidanganya wenyewe na hata kupotewa na uwepo wake Mungu. Nafasi tu kidogo yako ya kujichunguza na kujiombea nafsi yako na kukiri dhambi zetu, dhambi za familia zetu, dhambi za vinywa vyetu, maneno na matendo yetu, na ili kupitia kwa kukiri kwetu tuilinde mioyo yetu, tusiwahi jidanganya na tupotewe na uwepo wake Mungu. Tuombeni kwa umoja. Mungu Baba yetu wa mbinguni, ambaye umetupa njia ya maisha yetu kupitia mwanao mpendwa, tunakiri kwa aibu mwendo wetu wa pole pole tunapojifunza kutoka kwako. Tunajikokota katika safari. Umenena na kutuita, nasi hatujasikiza uzuri wako. Umejitokea kwetu ili hali tumekuwa wapofu, hatuoni. Umeonyesha mkono wako kwetu kupitia kwa wenzetu walio na mahitaji, nasi tuliwapita tu. Tumezichukua faida ambazo umetushukishia kwa shukurani haba, hatuleti shukurani vile inavyotakikana. Tumekuwa wa kutostahili upendo huu wako, upendo usiobadilika. Kirudio, turehemu na utusamehe Bwana. Tusamehe twakuomba uhaba wa ibada yetu, ukavu wa ubinafsi wa maombi yetu, ukosefu wa udhabiti na kutoamini kwetu, kupuuza ushirika kwetu na njia za neema, kusitasita kwetu kumshuhudia Kristo kwa wale wanaohitaji kuona upendo wake, udanganyifu wetu na ujinga wetu kwa njia zako. Kirudio, turehemu na utusamehe Bwana. Utusamehe pale tumekuwa tukipotea muda wetu au kutumia vibaya na kutumia vibaya vipawa vyetu. Utusamehe pale ambapo tumetoa
sababu za kutenda maovu. Tumetoa sababu za kutenda maovu kwetu na kukwepa wajibu wetu. Utusamehe kwa kuwa hatujakuwa na roho ya kutaka kushinda maovu kwa kutenda mema, kwamba tumerudi nyuma kutoka kwa msalaba ambao mfalme wa utukufu alifia. Kirudio, utuhurumie na utusamehe, Bwana. Ikiwa hatujatenda jambo lolote katika ushirika, ikiwa tumekuwa na kisasi kuhusu wenzetu mioyoni mwetu, ikiwa hatujatafuta kupata upatanisho na wenzetu, ikiwa tumekuwa tukitarajia adhabu ya wakosaji na kwenda pole kutafuta ukombozi wao, tunaomba utuhurumie. Kirudio, turehemu na utusamehe, Bwana. Tuendelee na kirudio hiki. Unirehemu, Mungu, kupitia fadhili zako, kupitia wingi wa neema yako. Uyafute makosa yangu, usafishe kabisa uovu wangu, na unitakase dhambi zangu. Uniumbie moyo safi, Mungu. Uifanye upya roho yangu, na unipe utulivu ndani yangu. Tusimameni mbele zake Mungu. Vile kwa wameya Yesu Oh,
yake Mungu, ni vizuri tu kwa utulivu tu kujiombea, hata tunapotafakari hali ya nyoyo zetu vile zilivyo. Kabla niseme maneno yale yako hapa, ni vizuri ujipeane tu kwake Mungu, kwa maana inastahili hivyo wakati kama huu, wakati tumepewa nafasi na Mungu ya kujiweka wakfu mbele zake Mungu. Inafaa wewe kujitoa kwake Mungu, kwa maana inastahili na inabidi kufanya hivyo. We worship you, Lord. Twende kwa Yesu mimi nawe, njia tuonya tuijue, imochuo nina mwenyewe, hapo asemajo, hebu njoo na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana sana kwako Mwokozi, kuonana na milele kukaa. Na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kutangaza kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamuna ndani yake. Tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala ukweli haumo ndani mwetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu wa kutuondolea dhambi zetu na kutusafisha kutokana na dhambi zote. Tuketi kwa muda kidogo. Na sasa tujifunganisheni wenyewe kwa Mungu wetu, Mungu wa agano, na tujitwike nira yake Kristo. Huku kujitwika nira yake kuna maanisha ya kwamba tumetambua kuwa amechagua mahali petu na kazi yetu, na kwamba yeye peke yake ndiye awezaye kututunukia zawadi hiyo. Kristo ana huduma nyingi, zingine ni rahisi, zingine ni ngumu, zingine zinafaa kwa mieleka yetu na upendeleo wa mambo ya dunia hii, zingine ni kinyume cha hizi zote mbili. Katika baadhi ya zingine tunaweza kumpendeza Kristo na kujipendeza wenyewe. Katika zingine hatuwezi kumpendeza Kristo mpaka tujikane wenyewe. Hata hivyo, nguvu za kutenda mambo yote kwa uhakika tunapewa na Kristo, ambaye hutuongezea nguvu. Kwa sababu hiyo, wapendwa, tufanyeni agano la Mungu kuwa letu wenyewe.
tuelekezeni mioyo yetu kwake Bwana, na tuazimie kwa nguvu zake kutorudi nyuma. Tukiwa tayari hivyo sasa, kwa kutegemea neema yake na tukitumaini katika ahadi zake, tujiachilie upya kwake. Na sasa mara tena nawaita tusichoke, ili tunapotamatisha kuweka upya agano letu, tupige magoti kwa unyenyekevu mbele ya uwepo wake. Bwana Mungu Baba mtakatifu, ambaye umetuita kupitia kwa Kristo tuwe washiriki katika agano hili la rehema, tunajitwika kila mmoja wetu nira ya utii. Tunajitoa kila mmoja wetu kwa ajili ya upendo wako, kutafuta na kutenda mapenzi yako kwa kujitolea. Hatuko peke yetu, bali tukiwa na wewe utatuwezesha. Kirudio kwetu sisi wote kama kanisa, tukiwa katika magoti yetu na unyenyekevu huu. Mimi siko peke yangu, bali pamoja nawe. Uniweke mahali popote unapopapenda. Uniweke kwa cheo kimoja na yeyote unayependa uniweke ili nitende, na yeyote unayependa uniweke ili nitende. Uniweke kwa kuteseka, acha nifanye kusudi lako. Kwa ajili yako au unitenge kwa ajili yako. Nitukuke kwa ajili yako au nishushwe kwa ajili yako. Nijaze, nipunguze, niwe na vitu vyote, naachilia vitu vyote, najiachilia kwa furaha, ili ufanye nami upendavyo. Na sasa ewe Mungu, Mungu wa utukufu na mwenye heri, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wewe ni Mungu wangu na mimi ni wako, kwa mapenzi yako. Na lile agano ambalo nimefanya juu ya nchi mahali hapa, naomba liidhinishwe mbinguni. Hili ni ombi letu la imani mbele zako. Tusimameni. Idiria andu maragia na kirikaniro kia Ngai nao, kana makarikanira na Ngai. It is always important kujichunguza all out,
kujichunguza wewe, uhusiano wako na Mungu. Horizontally, kujichunguza wewe na watu wale ambao Mungu amekuwekea karibu, wangekuwa familia, wangekuwa majirani, wangekuwa washirika wenzako. Kujichunguza hali yako iko ipi kati yako na wao. Hata kujichunguza kwa mambo yale Mungu ameyatenda juu yako. Maybe uko katika ofisi fulani. Maybe Mungu amekuinua katika ofisi ama kitengo fulani. Ni vizuri kujichunguza na kuona unafanya lipi na hapo Mungu amekuweka. Na kwa hivyo tunapofanya upya agano letu na Mungu, inabidi kila mmoja wetu kujiangalia all out, ili kama vile tulivyoomba tukianza, mtu asijidanganye yeye mwenyewe, walakini awe na ukweli ndani ya moyo wake. Naomba tukaketi. Kwa ufupi, kwa ajili ya neno ambalo tulilolisoma, tuliongozwa na neno la Mungu katika Yohana Mtakatifu 15 mstari wa 3. John 15 and verse 3. Na neno lilikuwa linatuambia, already you are clean because of the word that I have spoken to you. Praise the name of the Lord. Ate Ngai ni atutuite agereru kana theru ti undu wa undu ono mwe utukonie, no ni undu wa kiugo kia Ngai kiria aritie iguru ritu. And in line with our theme of this year, that we are grounded in the true prophetic word of God. Ni wega kuririkana hindi iria riothe kiugo kia Ngai gigakorwo kihukite ngoro-ini citu, kana gigakorwo gitari na kiene miturire-ini itu, hindi iyo noguo kugiaga na warahoki wa mehia na roho wa gukua andu mehere wega-ini wa Ngai ukarahuka. But when the word of God is live in God's people, righteousness abides in them. Utakatifu unajidhihirisha kwao. Na gutire kindu kiega tondu Ngai ni atiaga utheru. Na gutheru uria wama umaga ni undu wa mundu gutherio na kiugo kia Ngai. Jina la Bwana litukuzwe. Thino kiugo kia Ngai kiugaga riria yombagwo, it was void and formless. No horo ucio wakinyire muico o riria kiugo kia Ngai kiaririo thiini wa thio. Na hiyo ni dhihirisho kwetu sisi wote siku ya leo, ya kuwa we shall remain crooked until we are aligned through the word of God. Praise the name of the Lord. Na mtu yote atakaa katika kombo za maisha, atakuwa na hana mwelekeo wowote wa maisha yake mpaka wakati ule atakapo agree ama ruhusu neno lake Mungu liingie ndani yake. And when the word of God comes in us, neno la Mungu linakuja kubomoa jambo lolote
halilingani na makusudio yake Mungu. Praise the name of the Lord. And I want to encourage the church at this beginning of the year. Ikiwa maombi yale tumekuwa tukiomba siku hizo 21 yatatimika kupitia agano lake Mungu. There is no any other way the Lord fulfills his purpose and his will other than in the word of God. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kwa wale ambao tumesimama katika mwanya wa kuombea maisha yetu yatakuwa mazuri, yakiegezwa, yakilinganishwa, yakilainishwa na makusudio yake Mungu. Praise the name of the Lord. If the word of God orders every step we take, we are sure we are going to enjoy what the Lord has promised. Praise the name of the Lord. And therefore it is my duty as your minister to invite all of us to ground ourselves. Sio kwa mambo mengi mengine, walakini katika hili neno lake Mungu. Kwa sababu pale maisha yetu yatatakasika, we shall receive cleanliness of our lives when we align, wakati tutajiweka sababa na mapenzi yake Mungu. As we renew our covenant today, ni vizuri kujua mambo haya ya kuwa God is the initiator of his covenant to his people. Praise the name of the Lord. Ngai niwe uheanaga kĩrĩkanĩro gĩake kũrĩ andũ ake. That is very important. Kisoma Mwanzo 17, Genesis 17, tulisema kila mtu akuje na Biblia yake na pahali ambapo anaweza andika. Genesis 17 verse 7, we see that God is the initiator of his covenant to his people. Na maandiko imesema kama vile imeletwa katika runinga zetu, that I will establish my covenant. It is God who initiates between me and you and your descendants. God is the initiator of his covenant to his people. Na kwa hivyo wakati tunakuja kuweka upya agano letu na Mungu wetu, let us understand that that covenant will never be there while it not for God initiating it to us. Praise the name of the Lord. And therefore, whatever we are renewing, in any case, it is God who has established it to us. Jambo la pili ambalo unatakiwa kulielewa juu ya agano is that the covenant of God is generational. Sio tu yako pekee. The covenant God has brought it to you. It is you who receives it, but anapoipatiana kwako na kwetu, he gives it generationally. Praise the name of the Lord. He established his covenant, with Abraham, lakini ni yeye alipatiwa, ni yeye alipewa, lakini ilikuwa yake na uzao wake. Praise the name of the Lord. And how I pray that we shall understand these matters to do with the covenant that we already have in Christ. That the covenant I have today, it is generational. Itakuja kwa watoto wao, it is generationally anchored. And the Lord is the one who establishes it.
Praise the name of the Lord. Kitu kingine ambacho unatakiwa kuelewa kuhusu agano, that it is God who sustains it. Every covenant is sustained by God. Kisoma Exodus 6 verse 7, agano lolote linawekwa pale na linadumishwa na Mungu. It is sustained by God. Exodus 6 verse 7. Huyu ni Mungu ananena kupitia kwa Musa, I will take you as my people, kwa wana wa Israeli, and I will be your God. Then you shall know that I am the Lord your God, who brings you out from under the burdens of the Egyptians. Praise the name of the Lord. Mwenye kuweka agano ni Mungu, sio wewe. It is God who helps you to sustain the covenant in him. Praise the name of the Lord. Na diposa ibada kama hii ni ya umuhimu, wakati tunajikumbusha lile agano Mungu ameliweka ndani yetu, na tukumbuke ni yeye mwenye kutuwezesha kuliweka ndani yetu. It is none of our business. Actually, with you, it is impossible. You will, utaiangusha, utaharibu, utadhihaki agano hili kwa nguvu zako. Lakini ukimwegemea na ukimtegemea Kristo, you shall live life in the covenant. Praise the name of the Lord. Utadumishwa katika hiyo agano. Kuweko shida, kuweko matatizo, changamoto lolote halitakuondoa katika agano, kwa maana mwenye kuliweka ni Mungu. Praise the name of the Lord. Jambo lingine ambalo tunatakiwa kulielewa wakati tunafanya upya agano letu is that any renewal follows remembrance. We must remind ourselves, what has God promised? What has God said to us? No wonder the Lord is giving us a theme this year ya kutuambia we be grounded in the true prophetic word of God, ili katika ukumbusho huu wa vile Mungu amenena kwetu, tukiririkana oguo Ngai oigite kiugo-inĩ gĩake, tuture tweruhagio na undu wa kiugo gĩake. Bwana Yesu asifiwe. Hinya wa Ngai ugatweruhagia ati Ngai nĩ oigĩte ũũ igũrũ rĩakwa. Ngai nĩ oigĩte ũũ igũrũ rĩ family ĩrĩa hete. You know, renewal follows remembrance. Now when it follows our remembrance, it leads us to always be committed to that covenant. Praise the name of the Lord. Ũtangĩririkana ciĩranĩro cia Ngai igũrũ rĩaku, ndũngĩhota, ndũngĩhota kuifuata, ũtangĩririkana, na ningĩ ndũngĩhota gũkorwo wĩ committed harĩ ciĩranĩro icio cia Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Na diposa katika kitabu cha Yoshua 24 is a famous covenant text. Joshua 24:14 and 15. Joshua nĩ endire andũ a Israeli maririkane ũrĩa mehĩtire, na akĩmera, now therefore fear the Lord, serve him in sincerity and also in truth, and put away the gods which your father served on that other side. The second verse 15. Na haha Joshua akĩmakora akĩmera, it's our theme of the General Assembly this year, or this General Assembly. Akĩmera, angĩkorwo ũndũ ũyũ nĩ mũũru harĩ inyuĩ, niĩ ndĩ Joshua na nyũmba yakwa, we shall serve the Lord. Bwana Yesu asifiwe. No handa tũroigire ithuothe na ciana citũ tũke ta family ya Mũkũyũ
turirikane na turirikane ithuothe atĩ nĩ tũrĩ na kĩrĩkanĩro na Ngai witũ, na inabidi watu wale wengine wote wakidhihaki agano la Mungu, we na nyũmba yaku tungatĩrani Ngai. Mwathani aheo goci. We need to renew our commitment to him. Ona ithuĩ ta family twĩririkanie twĩtĩtwo ta families twĩke atĩa. Why has the Lord called us and gotten us into this covenant? Ngai atũingĩrĩtie kĩrĩkanĩro-inĩ kĩa ũhonokio nĩkĩ? Joshua kĩra andũ aya, if it seems evil to you, angĩkorwo ũndũ ũyũ harĩ andũ arĩa othe me Kenya na arĩa othe me bũrũri nĩ ũru gũtungatĩra Ngai ta ũrĩa kwĩna narrative social media-inĩ, let it be known, niĩ na nyũmba yakwa we shall serve the Lord. Praise the name of the Lord. Tondũ niĩ nĩ njamĩte na ngamenya atĩ Ngai witũ nĩ mwega. Praise the name of the Lord. I should not be distracted by anything. Nĩ tondũ kĩrĩkanĩro gĩakwa na Ngai nĩ njũĩ ũrĩa gĩkaga mũtũrĩre-inĩ wakwa. And we need to renew our commitment to him. The same cases apply 2 Chronicles 15 verse 12. 2 Chronicles 15 verse number 12. Renewal follows remembrance, which also leads to commitment. Divine commitment. The divine commitment. You can also read Nehemiah 9:38 kwa wale ambao wanaandika. Thutha wa Nehemia gũthondekithia rũthingo rwa Jerusalem na rũgĩcokanĩrĩra, kĩrĩa gĩatigarĩte maka thingo nĩ matigarĩte ngoro ciao merũhie kĩrĩkanĩro kĩao na Ngai. Bwana Yesu asifiwe. It is one thing gwaka nyũmba ta ĩno, it's another thing gũthondeka ũthaka wa ngoro ũhane ta nyũmba ĩrĩa mwakĩire Ngai. Hallelujah. It is one thing gũka kanitha na gũkorwo wĩ a full member na gũkorwo wĩ maũndũ-inĩ ma magongona ma kanitha. It is another thing altogether gũkorwo ngoro yaku ĩiguithanĩtie na Ngai waku. Praise the name of the Lord. And this is the essence of our covenant with God. Nake Jeremiah akĩratha ũhoro akiuga hĩndĩ ĩrĩa Jesu Kristo agoka kĩrĩkanĩro kĩu gĩtigakorwo nja itũ, nĩ gĩkandĩkĩka ngoro-inĩ citũ. Praise the name of the Lord. That the covenant will be engraved. Actually, kiugo kĩrĩa gĩa Gĩgiriki gĩtaũrĩtwo, it will be engraved thĩinĩ wa ngoro citũ. Praise the name of the Lord. It is one thing to have your physical Bible. It is another thing for this word to live in you. Hallelujah. Nĩ ũndũ ũmwe gũkoragwo na kiugo kuĩte ũũ gĩgĩkwĩra ndũkanatharanie, no nĩ ũndũ ũngĩ kiugo kĩu kĩandĩke ngoro-inĩ yaku nĩgetha gĩgũteithie ũgĩe na muoyo wa gũtũũra ta ũguo kiugĩte. Praise the name of the Lord. Nĩ ũndũ ũmwe gũkorwo na Bible. Nĩ ũndũ ũmwe gũkorwo na Bible wabici yaku ĩrandiru na mamirioni ma mbeca maybe cia mũingĩ na maũndũ mangĩ. Nĩ ũndũ ũngĩ kiugo kĩu kĩandĩke hau ndũkanaiye gũkũgiria ndũkanaiye ngoro-inĩ yaku. Otherwise, if the word of God remains in its written form and it is never engraved in your heart, kĩrĩikaraga hau computer-inĩ yaku mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ nĩ kũiyũraia na computer. Praise the name of the Lord. Jeremiah said, days are coming when this covenant will be written in the hearts of people. Praise the name of the Lord. It is one thing okua kiugo gĩkwĩrĩte wende thũ yaku. It is another thing for that word to become life in you. Nĩ ũndũ ũmwe kiugo gĩkĩ gũkorwo kĩandĩkĩte
You know rekanagira maita sijui mugwanja maita mugwanja mau mothe ni undu ungi ngoro yaku kwandikika you know kirikaniro kiu giaku na Ngai na kioneke gigitura thiini waku. Praise the name of the Lord. Otherwise, some of us have carried their physical Bible today, but they carry an unforgiving spirit in them. No kiugo kiu makuite noguo kiugite. Kiugo kiu makuite gikwirite urekanire na ndugagie na muku na mundu, no gitire kiratuika live thiini wa ngoro yaku. Si Mungu atusaidie. Jeremiah prophesied in Jeremiah 31, then the text we read. Behold, the days are coming, declares the Lord, when I will make a new covenant with the house of Israel and the house of Judah, not like the covenant that I made with the fathers. No handu haria hekugenagia ni verse 34, because of the interest of our time. Ireroiga, and no longer shall each one teach his neighbor and each his brother, saying, know the Lord, for they shall have all known him. Hallelujah. Ati othe ni magakorwo mekete atia mamoi. Andu othe ni magakorwo moi Ngai. Ndamuthaitha andu a kanitha wa Mukuyu na Kristiano kwa ujumla, thoma kiugo kia Ngai. Ngai ni erirĩirie gũgũtaũrĩra kĩo. Hallelujah. Ngai ni erirĩirie gũkũguũrĩria kiugo kia Ngai nĩgetha ndũkanatahwo nĩ maũndũ marĩa mekuo. Na arimũ nĩ aingĩ ihinda rĩrĩ, arimũ a mathara, arimũ a kũhĩtithia, arimũ a gũkũruta harĩa wanarathimĩrwo. Praise the name of the Lord. Ndwĩmenyere njĩra, ndũreke kiugo kia Ngai kĩandĩkĩke ngoro-inĩ yaku. Let the word of God be written in your heart. Let it be engraved. Nĩgetha ona ũrĩa wathondekete nginya you know kũngĩũkĩra mũgũrũkio mwokĩre rũcinĩ oige irĩkanĩro ciothe icinwo, kiugo kia Ngai nĩ gĩgatigwo kĩandĩkĩkĩte ngoro-inĩ yaku. Praise the name of the Lord. No ũragirwo tondũ kiugo kia Ngai wĩnakĩo. Thimũ icio ciothe ingĩhorio na gũtuĩke arĩa mathomaga thimũ-inĩ icio kiugo kia Ngai gĩtirĩ ho. Let the word of God remain engraved in your heart. Praise the name of the Lord. Reke watho wa Ngai wa kũrũmĩrĩrwo ũmenyekane ngoro-inĩ yaku. We are living in evil days. Tũraikara matukũ-inĩ mena ũgwati, na kĩrĩa gĩkũguna kanitha nĩ kĩrĩa kĩandĩkĩkĩte ngoro-inĩ yaku. Otherwise you'll be led astray. Otherwise ũgũtukanio maroho moru, ũgũtukanio na morutani ma gũgũte, ũgũtukanio no, you'll be swayed from one right, left, center. Na tũrĩonaga mũndũ mũhũgũi. Can you be aligned in the word of God? Praise the name of the Lord. Can you teach yourself? Can you school yourself in the word of God? Wĩte ũgĩe na kĩrĩkanĩro kĩu. Ezekiel 36:26. As I finish, as I go concluding. Ezekiel 36:26. Ezekiel 36. We are talking about the covenant we have with the Lord. Ona ningĩ nĩngamũhe ngoro ĩngĩ njerũ. Praise the name of the Lord. I will create in you a new heart. Ona ndĩmwĩkĩre roho ũngĩ mwerũ thĩinĩ wanyu. Na ndĩmwehererie ngoro ĩrĩa nyũmũ ta ihiga ĩmume mĩĩrĩ-inĩ yanyu. Njoke ndĩmũhe ngoro ĩngĩ njororo o ta nyama. A teachable spirit. Ngoro ĩngĩ nyihia ĩrutwo nĩ Ngai. Ngoro ĩngĩonererio. Some of us are even protesting against God.
Some of us, Ngai arotuteithia turutwo ngoro ĩyo nyũmũ, tũgĩe na kũhehenjeka, ona ũhonokio ũgĩe na handũ thĩinĩ witũ. Jina la Bwana litukuzwe. Moyo wa kubondeka, moyo wa kunyenyekea uundike ndani yetu. You can take home Psalm 51 verse 10. Renewal yothe ĩrĩa Ngai eriragĩria yoneke. Any renewal that the Lord so much wishes to see in us can only be beneficial if it comes from inward. Hallelujah. Ũthaka ũrĩa wothe tũngĩrirĩria kuona harĩ mũkristiano na twende kuona wĩna gũkũ igũrũ can only be given birth from inside. No nginya ĩciarwo na kũu thĩinĩ ili ionekane na huku juu, ili ionekane ikitenda na huku juu. Psalm 51 verse 10, wale ambao wanauliza, a covenant written on the heart. Renewal is always inward before it is outward. I want to finish by saying this. Tondũ mũthĩ nĩ mũthenya wa bata mũno. Nĩ wega kũririkana atĩ kĩrĩkanĩro ciothe iria Mwathani ainitiatire, whether the Abrahamic covenant, they all pointed to Christ on the cross. Kĩrĩkanĩro gĩothe kia initiatirwo in the Old Testament, gũtirĩ kũndũ kũngĩ gĩatũtwaraga gũtũ point na gũtũteithĩrĩria ku understand the work of Jesus Christ on the cross. Praise the name of the Lord. Ibrahimu agĩtwo, ona Ibrahimu akĩrwo arute Isaka ta mwana wake wa mũmwe ta igongona. It was pointing on how God will give his only begotten son. Nĩgetha atuĩke kagondu ga gũthĩnjwo. Na torĩa mũndũ ũgwĩtwo mũriũ Isaka atharirwo na gũkĩheanwo ndũrũme ya igongona, ũguo noguo Kristo aheanĩtwo nĩ ũndũ witũ tũgĩe na kĩrĩkanĩro na Ngai. Praise the name of the Lord. The Mosaic covenant, kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩarĩtio ũhoro wa Musa, kĩonanagia Jesũ ũrĩa okire gũkũũra andũ ake from oppression of sin, the oppression of the Egyptian. Na Farao akĩoneka tarĩ gakai ga kũhinyĩrĩria andũ mehia-inĩ, torĩa andũ aingĩ mahinyĩrĩirwo nĩ mehia. May the Lord redeem us. Mũtiuge amen. Ngai arohonokia andũ ake. To understand that the covenant, the benefit of the covenant, it is the work that was done by Jesus Christ on the cross. Praise the name of the Lord. To free us, to redeem us, so that we may serve the Lord in completeness of his grace. Jina la Bwana litukuzwe. The Davidic covenant. The Davidic covenant just alludes about the rulership. Wathani wa Ngai wena ũigĩrĩrĩki. Wathani wa Ngai wa ũngai. God used to say about David, this is a man after my own heart. Na noguo kweragwo igũrũ rĩ Jesu Kristo, ũyũ nĩ mwana wakwa ũrĩa nyendete, mũiguageni na mũmũthikagĩrĩrie. Ngai kaĩ atangĩgĩtũhe matũ ma kũigua Jesu Kristo. Praise the name of the Lord. Nĩtũiguĩte inegene rĩingĩ rĩa siasa, nĩtũiguĩte inegene rĩingĩ rĩa maũndũ megũkũ thĩ ma economy maingĩ. Ngai agĩtũhingũre matũ rĩu tũigue mũgambo wake ũrĩa ũratwĩra. And when we hear the voice of the Lord, nĩtũkwarĩrwo nĩ ũtheri njĩra iria tũragerera. Mwathani aheo goci. Tũkũhoya mũthenya ũyũ wa kwerũhia kĩrĩkanĩro gitũ na Ngai. Mwathani arahũre matũ ma ngoro citũ, nĩgetha tũmũiguage
na twamuigua nĩ tũrĩhotaga kũmwathĩkĩra. Hata wale ambao wako na shida ya masikizano yao na wake wao ama waume wao, na wazazi kwa watoto ama watoto kwa wazazi, if we hear the Lord will brighten those paths. Praise the name of the Lord. Ngai no arehe ũtheri ona kũu kũiyũrĩte nduma. May the Lord help us as we now come to celebrate this holy table. Climax ya gũtũririkania that we have been renewed in Christ. Amen. In the name of God the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Inueni mioyo yenu, kirudio tunasema twainua mioyo yetu kwa Bwana. Tumshukuruni Bwana wetu, tuseme ni vyema na inapendeza kufanya hivyo. Ni vyema na inapendeza sana kufanya hivyo, kwamba ni lazima kila wakati na mahali pote tutoe shukurani kwako, Bwana Baba mtakatifu, Mungu mwenye enzi na Mungu wa milele. Kirudio sisi wote. Kwa sababu hiyo, turudie. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika wakuu na kundi lote la mbinguni tunalihimidi na kulitukuza jina lako takatifu milele, tukikusifu na tukisema, mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi. Mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Utukufu na uwe kwako, Bwana uliye juu. Hatutarajii kuja kwa meza yako Baba wa rehema tukiwa na utakatifu wetu, bali katika huruma zako nyingi na kubwa hatustahili hata mabaki yaliyo chini ya meza yako. Lakini wewe ni Bwana yule ambaye fadhili zako ni za milele. Kwa hivyo twaomba utujalie Bwana wa neema, na kwa imani tunaposhiriki mwili na damu yake Kristo, kwamba tutakazwe ili tuweze kusafishwa katika nafsi na roho, na daima tuishi ndani yake na yeye ndani yetu. Tuomba zote, tusimame kwa sala ya Bwana. Our Father, hallowed be thy name. Thy kingdom come. Thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thy is the kingdom, the power, and the glory forever and ever. Amen. Tuketi. Ndugu zangu, tumeungama dhambi zetu kwake mwenye enzi Mungu, na tumesikia neno lake la msamaha na la rehema, naye ametupokea kwa sababu twamjia tukiwa ndani ya mwanawe mpendwa. Na kwa hivyo tumkaribie kwa imani na tupokee sakramenti hii takatifu, ili tupe utulivu kwa utukufu wake Mungu. Basi sikilizeni maneno ya ushirika mtakatifu kama yalivyonenwa na mtume Paulo alivyosema:
Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyoapa nanyi, ya kuwa Bwana wetu Yesu usiku ule aliotolewa, yeye alitoa mkate na akisha kushukuru akaumega akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitoa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila munywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila muulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, nyinyi mwaitangaza mauti yake Bwana hadi ajapo. Kwa sababu hiyo, ili tuweze kutimiza ahadi yake kwa haki na furaha, hebu tufuate sasa mfano wake kwa maneno na matendo, katika jina lake Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Zote tuseme. Na kama vile Yesu Kristo usiku ule aliotolewa alitoa mkate na divai, nami nachukua vitu hivi, mkate na divai, na kuviweka wakfu kwa matumizi matakatifu na siri. Na kama vile alivyoshukuru na kuzibariki, hebu sasa sote tumkaribie Mungu na tumtolee sala zetu za shukurani. Kwa utulivu tuendelee kwa maombi. Tunakuomba kwa unyenyekevu tutumie Roho wako Mtakatifu ili atutakaze na kutakaza hivi vipawa vyako vya mkate na divai ambavyo tunaviweka hapa mbele zako, ili mkate huu tunaoumega uwe ushirika wa mwili wake Kristo, nacho hiki kikombe ambacho tunakibariki kiwe ushirika wa damu yake Kristo, ili tunapovipokea kwa imani tuwe washirika wa mwili wake na damu yake, pamoja na mibaraka yake yote, tuweze kukua katika neema. Na hapa Bwana, twajitoa kwako mara tena, nafsi zetu na miili yetu, ili iwe kafara iliyo hai, kafara iliyo takatifu yenye maana. Na tunakuomba kwa huruma uikubali hii ibada yetu, ibada ya shukurani na ibada ya sifa, kama ushirika pamoja na waaminio wote walio mbinguni na duniani. Na tunakuomba upate kulitimiza ndani yetu na ndani ya watu wote lile kusudi la upendo wa ukombozi wako, katika Yesu Kristo Bwana wetu, ambaye kwake na Roho Mtakatifu iwe heshima zote na utukufu kwa Baba mwenye enzi, ulimwengu usio na mwisho, milele na milele. Nalo kanisa liseme Jesu nigenaga ni wendo cio waku, ugi tekera kugwira ona kiene giekirigiriro kiria itare mbere yaku riria unjigeire ire tafuga aya mekuru yarika na ire mashenenea neiya gai wakwa ikanorire kuo afajeru iria hinya kwehoka ona kuliruma anewa kirereirie au mogarafaine weukea monegeta gainia thumio ya
We want to fellowship together over this table of the Lord. It will also mark the end of our fasting season, and therefore we shall break our fast through this celebration of the Holy Communion. Praise the name of the Lord. Na tunapofanya hivyo, tunaomba kama vile Yesu Kristo alivujika mwili wake na akamwaga damu yake pale msalabani. Ombi lolote ambalo umelisimamisha mbele zake Mungu, kupitia kwa upenyo ule Mungu ama Yesu Kristo alipatiana tukapenye kwa Baba yetu, nalo ombi lile umelisimamisha mbele zake Mungu, likapate kibali mbele zake Mungu. As we break forth our fasts, may this breakthrough also come to all of us. Wale mmesimamisha maombi yoyote ile kwa unyenyekevu, we pray as we break our fast through this meal that is holy. May the Lord grant that we may experience breakthrough through our prayers. Amen. Na kulingana sasa na desturi takatifu, mfano na agizo yake Bwana wetu Yesu Kristo, na kwa ukumbusho wake tunafanya hivi, ambaye usiku ule aliosalitiwa aliutoa mkate, na kisha kushukuru akaumega akasema, twaeni mule, huu ni mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Zote tuseme. I hear the Savior say, thy strength indeed is small. Child of weakness, watch and pray. Find in me thine all in all. Jesus paid it all to him I owe. Sin and left a crimson stain, he washed it white as snow. Twaeni mule, huu ni mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Lord, now indeed I find thy power and thine alone can change the leper's spot and melt the sin of stone. Hivi baada ya kula akakitoa kikombe, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Fanyeni hivi kila munywapo kwa ukumbusho wangu. Zote tuseme. Jesus paid it all to him I owe. Sin had left a crimson stain, he washed it white as snow. For now being good and high, whereby the grace to pay
Kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Fanyeni hivi kila munywapo kwa ukumbusho wangu. And when before thy throne I stand in him complete, Jesus died my soul to save, my lips shall still read, Jesus, Jesus paid it all to him I owe. Sin and left a crimson stain, he washed it white as snow. Tunapokaribia meza hii siku ya leo ambayo ni ya umuhimu kwetu kama familia na kwetu kama parokia, tunaomba mwanzo huu wa mwaka, amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe nanyi nyote. Zote tuseme Amen. Kwa wale wote ambao watakuja kushiriki katika meza hii na wale wote ambao hawajafika katika kiwango kile, tunapoanza mwaka huu, amani yake Kristo idumu katika mioyo yetu. We all say amen. Msalabani pa Mwokozi, hapo niliomba upozi, akaniokoa mpenzi, mwana wa Mungu, haleluya, mwana wa Mungu, Mwokozi wangu, akaniokoa mpenzi, mwana wa Mungu. Kwa utaratibu wa vile ibada yetu ilivyo, we agreed that we are going to have a covenant offering. Kwa hivyo tutatoa the covenant offering after we celebrate the Holy Communion. Kwa hivyo mambo ya muhodhi sasa kwanza ikae kando, sivyo? Ikae kando, tutakuja nafasi hiyo because it's a special offering, because it's a special service. Lakini tangazo tu kidogo kwa Herod Agnes, kuna non-alcoholic kwa wale ambao hawatumii the alcoholic one, so they are wako kule. What we are going to do, kwa sababu because of the crowd, tutaanza na timu ambayo iko hapa mbele, ambao tuliwaleta kwa lazima hapa mbele, ambao ni wa Holy Communion, ili warudi pale wasikae wakituangalia na hawajapokea. Then wanapofanya hivyo, wale wako kule juu, we are going to give you the privilege, mtashukia, washukie wapi? Nje. Pashukie nje, mnapitia hapa, alafu mnapandia on the wings. So both, kwa hivyo mtajigawa katikati, wapande huu washukie nje, wakujie, wakija hapa wanapitia kwa mlango, alafu wanarudi hivyo. Upande huu washukie nje, wapitie hapa, alafu warudie hapa wanaporudi kule. That is, kwanza tuwapatie hiyo heshima. You know they always, most of them always stay upstairs. Saa zingine tunaangalianga huku chini, tunasahau kuna kanisa kubwa iko juu. Kwa hivyo hao wanapokuja, wacha wale wako juu wawe wakishuka. Alafu hapa tutajipanga baadaye tunapopalizia. Tungekuwa tumesimama.
Na nyinyi ambao mko kule juu ambao ni wa Holy Communion, shukieni huko nje, mteremkie hapa katikati, alafu kutokea ni kwa wa wings. Kadi zenu muanze kuzipanga, mnaweza zipatia sijui nani, ushers, whatever. Tupatiwe music ambayo ni very cool, ambayo haina sauti kubwa, cool music in a worship way. tukuje na broko hii na broko ile ya mwisho. Niguo
Yes. Mnatokelezea hapa katikati, ukikuja unatokelezea hivi katikati. Magereire guka uguo mugerere haria thutha, koguo haria wale wako block za mwisho mnatakiwa sasa kuanza kuingia hapa, mupitie laini hii mtu anaporudi kwake. Haya, rugamani block ya mwisho na ya mwisho, wale wa Holy Communion on your way this way, sio kupitia hapa huko. Yes, that way. Hata hii unaweza hata pitia tu hapa, sio lazima tuende kwa mlango. Hata hapa. Yes. Kimaliza hivyo unarudi hivyo. Ni monyo tu mono godhi kunywa
Tadakame
kurĩkĩrĩria ama tungetaka kumalizia ibada yetu by our covenant giving, na kwa sababu ya muda ningeomba ikiwa ulikuwa umeweka your covenant offering kwa bahasha, hata pahali vile ulikuwa umepanga kuitoa, no ngũhoya ũmĩnyite na guoko nĩgetha tũhoe, nĩgetha twatua kũruta no kũruta tũkũruta. Na turugame waharĩrĩria that covenant offering or giving, urugame mbere ya Ngai. Ndenda gwĩtĩkia bahasha nĩ iraheanĩtwo, or whichever ushers were assigned that duty, na ndĩrenda gwĩtĩkia ũhoro ũcio nĩ mwĩkĩku. Rekei tũhoe. Nyita bahasha yaku mbere ya Ngai. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, kĩambĩrĩria gĩkĩ kĩa mwaka twĩta kanitha na parish ya Mũkũyũ o rĩngĩ nĩ tuoka kũrĩ we nĩgetha tũgũtĩe na tũgũcokerie ngatho, ona tũkwambararie mũthenya ũyũ mũnene wa kũhinga thikũ 21 cia mahoya iria tũkoretwo tũrũgamĩte as individuals, tũkarũgama mbere yaku as families, tũkarũgama mbere yaku as districts, tũkarũgama mbere yaku ta ikundi cia kanitha, ona connection iria tũkoretwo twĩnacio mũndũ na ũrĩa ũngĩ, and even in a general way kanitha wothe ithuothe tũkarũgama nĩgetha tũgwĩte na tũgũkaĩre na tũkũrehere mathaithana maitũ. Mũthenya ũyũ twarĩanĩra ũrĩ kĩonania kĩa ũrũmwe wa kanitha, nĩ tondũ we wĩ Jesũ nĩwe watũkuĩrĩire tũrĩ ithuothe, na kũgerera kũrĩ o wĩtĩkio wa o mũndũ ũgĩtũnyitithania na njĩra ĩyo ya wĩtĩkio, ũgĩgĩtũtua nyũmba ĩmwe na bamĩrĩ ĩmwe ya wĩtĩkio. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ũtũnyitithanĩtie na etĩkia othe kũrĩa guothe o mahandĩte thĩ ĩno yothe Mwathani, na watũnyitithania ũguo gacoka ũgatũrehe gakundi gaka kanini thĩinĩ wa kanitha wa Mũkũyũ na parish ĩno ya Mũkũyũ. We stand before you as a family now, nĩgetha tũgũteithie na mĩhothi itũ ya irĩkanĩro citũ mbere yaku, the covenant offering that we want to offer to you. Mũhothi ũyũ nĩ twaũnengera na moko-inĩ maku, ũgĩtigana na ithuĩ, ũkiuma bengi-inĩ citũ, ũkiuma ibeti-inĩ citũ na wallet-inĩ citũ, even M-Pesa wallets, ũgĩtigana nĩgetha rĩu ituĩke cia kũruta wĩra waku. Twahoya Ngai gũtigana gũkũ kũhane o tarĩ ithuĩ tũrehotha rĩngĩ kũrĩ we, gũtigana gũkũ kwa indo ici cia covenant kũhane ta ishara atĩ rĩngĩ Ngai nĩ twehotha kũrĩ we, nĩ twehotha meciria maitũ rĩngĩ kũrĩ we, nĩ twehotha ngoro citũ rĩngĩ kũrĩ we, nĩgetha o ta ũrĩa indo ici twahotha ikũhũthĩka wĩra-inĩ waku mũtheru, ona ithuĩ mĩĩrĩ itũ ĩhũthĩkage wĩra-inĩ waku mũtheru, bamĩrĩ-inĩ citũ na kũrĩa guothe o tũigĩte. Twehotha rĩngĩ meciria maitũ merũhio na kiugo gĩaku, ngoro citũ cierũhio rĩngĩ na kiugo gĩaku. For we offer ourselves again, o ta ũrĩa we Jesũ Kristo wehothire mũtharaba-inĩ nĩgetha ũtuĩke kagondu ga gũthĩnjwo ka igongona, na ithuĩ mĩĩrĩ itũ ĩrotuĩka igongona itheru, meciria maitũ marotuĩka igongona itheru, ngoro citũ na mĩĩrĩ itũ ĩrotuĩka igongona itheru rĩngĩtĩkĩrĩka rĩtũũre rĩkũgocithagia. Naguo mwaka ũyũ ũrotwarĩra na ũtheri waku. Nĩ tũĩ ũrĩa economy ĩhana, no nĩ twahoya tũhumbĩre na itu rĩaku. Nĩ tũĩ ũru wa maũndũ ma ũhũri wa biacara ũrĩa maritũhĩte, no nĩ twakũrutĩra indo ici na ruo. We offer this as a sacrifice, O God.
o toguo twakurutira na ruo rwa uria economy hana Ngai te andu ayaku no horo wa kumatamburukiria itu riaku nigetha uru wa economy uria wareire bururi ona thino Ngai mwega ndukahutie indo citu na iria ihutitio rocokaniriria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ona toguo kurerwo ni gukugia ng'aragu Ngai twahoya ro tumakure mbura nigetha migunda itu igie irio nigetha twage kuhuta thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoera biashara citu Ngai kuria itari ciagia na connection. Give us network in business. Tuhingurire mirango tutari twehiciria ati no ihinguke iguru ritu. Ngai mwega kuria twandikitwo, let there be an increase, let there be promotions. Twahoya na gukiaga gondu ungituma tu promotwo ugatuma hinda rimwe tuke kigongona-ini giki na tuge ni watwikiire mwaka uyu, because this is the year, this is your year, O Lord. We decree upon our lives, O Lord, that there will be multiplication, that there will be blessings, that there will be increase, that there will be fruitfulness in the name of Jesus. Twahanda mbegu ino ya covenant offering, twamihanda thiini wa uthamaki waku, o ta uria kuhuthika kuruta wira waku, ku replenish wira wa uthamaki. May you replenish our barns. May you replenish our places of work. May you replenish our business enterprises. Twarathimithia mbere yaku Ngai na twetikia as we offer this offering, we are offering it with thanksgiving before thee, dear Lord, ni tondu tweka uguo thiini wa ritwa ria ithe witu ria Murio ona ria Roho Mutheru. Amen. Ni tuku dono deacons akuje uno deacons ukani twamukire indo mwamukire indo ici finance chair saidia deacons kuchukua vipawa vyao amevichona. Auto our worship as we give an offering. So we bring our offering to God. Na kuria iguru kwina ciondo cieku, they are well labeled in districts. Na toria twikaga gwiciria noguo ke muthe joithie muhothi tukwambirira kwambagirira tuthie uguo twambirire mweno ke muthe joithie muhothi ukani mweno uyu riu ego kugia na mercy basket because of the bereaved family. Mercy basket rusebeni uka wake ondo kiu kia mercy niene gwenda gayo menyage nigenaga mono newe todo neoje naga wega na ukanyeda ikosho irio shakwa inaneaga mae maria nyuaga ona kuo chakwe uba shove nowe orea moyo nago ewe wahewe iwe ogira yawe ogimenya ina waku igetina wanaka wimudenya ona otuko koneo menyage erawera maidoma emabara raga kore
tuthiete na mbere na kurikia no tuikare thi kidogo as we finalize. Just a highlight kana kugia na ka emphasis kidogo ni ati we have resumed our districts na tondu ni twerohia irekaniro citu na Ngai ikiwa last year haukuweza kushiriki katika district vile inatakikana, ithe tutiakerohia kirekaniro muthi. Let us renew our commitment in all areas. Na koguo ndukingeithirio ucio ngimwire Wednesday kwina district ya umuririkanie tu umuririkanie horo ucio ni tondu na district imwe ngwiciria kuria kwina macaka ya fellowship with them on Wednesday. Kwa hivyo ni tukubangana nao. Kwa hivyo let us get commitment towards these districts. Ni tugaga kanitha wa PCA na tondu muthi twi guku ithuothe ta parish tumenyaga mundu na tumutungataga through his or her district. Kwa hivyo identify yourself well. Menyekana ujulikane katika hiyo district. Na ungikimenyekana nako participate. Kwa hivyo participate in your district nigetha ona kungiumira undu tutikerutaniria muno kugucaria we wiu, and that is very important. Kindly connect yourself with your district. Secondly, we have a all men night of hymns. Koguo atumia itu mugatu encourage guka utuku ucio wa nyimbo ni Friday. Kwa hivyo Friday mugatuonana kuu thaa 7. Koguo muturekie tuke tuinire mwathani. We have a good guest speaker who I may not wish, actually ni the outgoing national director Reverend Kaira wa PCMF niwe guest speaker witu kwa ini ucio. Kwa hivyo let all men come, ona arata itu men, even our friends nigukaga makanitha nginya mangi. So let us have a great night on Friday. Tororete mweri wa Valentine gutigua tororete mweri wa Valentine na PCMF still they always have something. No ni ndironagia Bwana Anthony na tondu guthiago riu ni athuri aria mena andu ao. Where is the justice of the singles? No makoro me single and settled and single and searching, they have that uniqueness. Koguo kiama kia JPRC maikare na mena kaundu mareciria nigetha tuonekana no tugie na a dinner, maybe not that time, a dinner with all the singles. The kaundu kau tokega na gukorwo e single ti kuga ati nduri complete. Ndetigwo ni tondu guku mukuyu everybody is very special, so you are still special in your own uniqueness. Na tondu PCMF how they co-accommodate tondu lazima kuigiwe uguo ndetigwo. Kwa hivyo JPRC ni nyu murugamagirira justice. Koguo the singles require justice. Koguo no mabangirwo na ndirona merigitwo no marute indo na turianire hwaini umwe ndetigwo. I know they can come, and I know that can happen. Preacher symposium, that is the final emphasis. Mundu wothe wikite basic diploma na graduate busi mama. We have done basic diploma no karikia no and even higher. Riu ndoigo aciothe mundu wikite TE from the basic level na karikia umenye we
a qualified person, tondu ni wekithirio ni mutungatiri kigeranio kia preaching. Ndetiguo ni twagwikithirie kigeranio kia preaching, we ndukanatire ndio mutiamona, we ndukanatire guka muthenya ucio. Haya, mundu ungi wothe wiriragiria kurutwo kuhunjia ti necessary wikirwo kuhunjia this time, no ni wiguaga wina kiheo kiu, you are kindly welcome, you are most welcome to that forum. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo mundu wothe wigua na uria wothe wigua no ende kwiruta kubangwo uria mundu angihunjia, na riu twina thimu ya mwaka we want to all of us nigetha ndukaheo wirwo kahunjia topic fulani uremwo how to go about it. Nikio tureta na preacher symposium tuke tuone how to approach our theme, nigetha ngikiheo forum ya kuhunjia umenye ithuothe turathie na muoroto umwe. So I wanted to insist on that nigetha uhoro ucio githie wega. Any other announcement nigetha turikie? Bwana asifiwe. I think we are coming to the end of the service. We request treasurers, every district treasurer, please mutikainuke nigetha mutaithanie na our CBM treasurer kurora indo ici nigetha o district ni kuhota gwika uguo. Koguo every district itigurura ina treasurer, kana korwo treasurer ndari kuo, a deacon, no district ciothe mutigirire district yanyu ni arugamirirwo. Riu ni kurikia turarikia tondu first ni twahingura mundu akinya mucii ke atia, mundu akinya mucii ndakage kuria sawa. Ugamani Timothy ni ungi atutaurira uria oiga ati umuthi gutire na cai tondu ningi fast ni ukumi extend nginya hwaini. Riu kuma Sunday ni gukiri rohoro ngeithia cio ngio mwendithiririe mwaka mwega wa kirathimo na wiki ingi. We are starting the year as a parish. Wish somebody a great year of the Lord, full of breakthrough, full of blessings. Na turirikane after this we have a pastoral session. Kwa hivyo wale ambao wanakuja wakuje ili tuwe na that session together. Indeed ni gikeno kinene kwanjia mwaka tuhana uguo ta family ya Mukuyu, na rekei tuture twinyihaneirie, rekei tuture twendaine, rekei tuture tuiguaine, rekei tuture tuhunjagia Jesu Kristo. Ithe tiguoi ungiona mundu ena undu atarathie wega murunge na wendo no mwende ona muno makiria. Bwana Yesu asifiwe. Na aria mari aitu na matiukite wina jukumu ya kumuonia ati oke, ni tondu ni twerohia kirikane, ni twerohia irikaniro citu. We can forgive, we can humble to somebody na kumwira ogoro ni twakwitiirie turekere. You know, let people come back to where they can be blessed. Enda kurikia na kirathimo, let us prepare for that. Twarana na ithuĩ andũ aku maũndũ-inĩ mothe marĩa twĩ namo. Reke roho waku athamake mĩtũrĩre-inĩ itũ. Reke tũkũ experience maũndũ-inĩ mothe matũkoniĩ. Na reke wega waku ikare ũtũiganĩte maũndũ-inĩ mothe. No tũme Ngai rĩĩtwa rĩaku rĩkumio na rĩgocwo. Na rĩu thiĩi na thayũ. Naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyekana ũrĩa ũtariĩ. Thayũ ũcio ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha inyuothe mũtũre mũmumenyete Ngai ona mũmwendete. Mwaka-inĩ ũyũ wothe mũtũre mwendete Jesu Kristo na mũmumenyete mũno makĩria. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe ithe witũ, kĩrathimo kĩa Ngai Mũriũ, kĩrathimo kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩroimagarania na inyuĩ, kĩrotwarana na inyuĩ mĩciĩ-inĩ kwanyu, biacara-inĩ cianyu na maũndũ-inĩ mothe mamũkoniĩ. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩroikarania na ithuĩ mwaka ũyũ wothe
kirathimo kia Ngai kirotuhumbira nigetha gatagati-ini ka uru tuhithwo uhitho-ini wa Ngai ucio mwene irathimo. Riu kirathimo kiu kirogiikarania na ithuothe riu mahinda maya ningi tene ona tene. Amen, amen. Na ni vizuri tunapomalizia kukumbuka from February, God willing, ni tugutangathirwo. We are just about to begin this year pastoral visitation. Kwa hivyo kanisa tujipange, mchungaji na wazee na viongozi watakuja kuwatembelea katika boma zetu. Na mwaka uyu ni turahoya, if we can get almost 100%, we shall be glad kuhoera shirika itu miciini kwao na kumakora kuu makoragwo, ona kana ni kuraihu atia tutikaga guka. Haleluya, tondu we ni ukaga. Kwa hivyo hata ikiwa unakaa mbali, ndukaigue thoni gutwira, tutakuja kule unatokanga ili tuombe na wewe, na Mungu atubariki. Yesu nipendaye, kwako nakimbilia, ni wewe utoshaye, mwovu akinijia, yayafiche wavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, okoe moyo wangu, ngome nyingi sina, nategemea kwako, usinitupe Bwana, nipe neema yako. Haya, tukumbuke watu wale wanakuja pastoral immediately tukimaliza na sadaka na tumalize service, hatutakaa. Kwa hivyo wasiende nyumbani, we will start immediately watu wa pastor. Jesu we unyendete, nigore